Jesse, pana moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline kinoma noma ni juu ya mwanadada Nandy the African Princess kuzungumza ya kwamba hata iweje sitaweza kufanya Collabo na mwanamke yoyote hapa nchi kwetu Tanzania, japokuwa watu wengi wamezungumza kwamba huenda mwanadada Nandy the African Princess amezungumza kauli hiyo. Hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa siku za karibuni kwamba mwanadada Zuchu atafanya Collabo na Angela, huku watu wengi wakisema kwamba huenda mwanadada Nandy the African Princess anatamani sana kufanya Collabo na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, watu wamezungumza venye ambavyo wanafahamu juu ya kauli ambayo amezungumza mwanadada Nandy the African Princess kusema kwamba hataweza kufanya Collabo na msanii yoyote wa kike hapa nchi kwetu Tanzania. Ifahamike kwamba mwanadada Nandy the African Princess na mwanadada Zuchu wamekuwa wakishindanishwa kwa muda mrefu sana, huku kila mtu akiwa anajitamba na mashabiki wake kusema kwamba mmoja ni mkubwa zaidi ya mwenzie. Mashabiki wa Zuchu wakiwa wanazungumza kwamba Zuchu ni bora zaidi ya mwanadada Nandy, lakini mashabiki ya Nandy nao pia wakiwa wakizungumza kwamba Nandy ni bora zaidi ya Zuchu. Kwa hiyo wale hao watu wakiwa wametamani kwa muda mrefu sana huenda kusikia voices zao bana wakiwa pamoja kwenye ngoma moja. Japokuwa kumekuwa na video clip ikisambaa ikionyesha wasanii wengi sana wa kike wakiwa studio, akiwemo Yami, akiwemo mwanadada Angela kutoka Konde Music Worldwide, akiwemo mwanadada Zuchu, lakini kwa mbali alionekana mwanadada Nandy kwenye hiyo video clip, ikionekana kwamba kama vile kuna ngoma hivi wakiwa wanaiandaa wadada wengi sana hapa nchini kwetu Tanzania, hao wasanii wakubwa kama hao ambao nimekuambia hapo. Sasa iweje mwanadada Nandy azungumze kifisha namna hiyo kusema kwamba hataweza kufanya Collabo na msanii yoyote yule wa kike hapa nchini kwetu Tanzania? Huenda ikawa labda ni kiki ambayo wanaitengeneza ili kutengeneza attention kwa watu ili wasikilize ngoma yao ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini wengi wamesema kwamba hiki ambacho anazungumza Nandy huenda ikawa ni sahihi, na hata yule ambaye anaonekana kwenye ile video clip si Nandy bana, ni mwanadada mwingine, japokuwa watu wengi wanasema kwamba yule ni Nandy. Na kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana baada ya mzozo huo kuwa mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii, na siku ya jana kuona mwanadada Nandy the African Princess kupitia ukurasa wake wa Instagram kuandika kitu cha namna hiyo, kiukweli watu wengi sana wamekuwa kama vile wamepigwa na bumbwazi hivi, hawaelewi nini ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu wameona ile video clip ikisambaa ikiwaonesha wasanii wakiwa studio wakitengeneza ngoma. Lakini kwa nini mwanadada Nandy the African Princess azungumze kitu cha namna hii? Na kama ni kweli yule mwanadada Nandy kweli anaweza kufanya kazi na mfanyakazi wake Yami, ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa kama vile hawaamini hivi kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini wengi wanasema kwamba wacha tusubiri tuone, huenda hiki ambacho kinasubiriwa na watu wengi katimia kwa mwanadada Nandy na Zuchu akiwa kwenye ngoma moja bwana. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana. Ifahamike kwamba mwanadada Angela kutoka Konde Music Worldwide ndiye ambaye ameanzisha ile gurudumu la kusema kwamba anatamani kufanya kazi na mwanadada nguri hapa nchini kwetu Tanzania, huku akiwa amemtagi mwanadada Zuchu kusema kwamba anatamani kufanya naye Collabo leo kesho tokea ameondoka kwenye kule bwana mkubwa Harmonize. Amekuwa ni mtu ambaye akitamani sana kufanya Collabo na mwanadada Zuchu. Ifahamike kwamba tokea Angela yuko Konde Music Worldwide, watu wengi walikuwa wanamshindanisha sana Angela na Zuchu na kusema kwamba huenda kutakuwa na ushindani mkubwa sana baina ya hao, kwa sababu wote wanatokea kwenye record label kubwa sana hapa nchini Tanzania. Ifahamike kwamba Zuchu yupo kwenye record label ya Wasafi inayosimamiwa na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, lakini madada Angela naye pia alikuwa kwenye record label ya bwana mkubwa Harmonize. Kiukweli fahamu kwamba Harmonize na DIAMONDPLATNUMZ wamekuwa ni watu ambao wameteka sana mashabiki. Kwa hiyo kulingana na kile ambacho kilikuwa kinatabiriwa na watu wengi sana kusema kwamba Zuchu na madada Angela huenda wakatengeneza ushindani mkubwa sana kwenye industry ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania, watu wengi walikuwa wanatabiri sana kutamani kuona hicho kitu. Lakini tunaona kwamba madada Angela siku ya jana amejishusha bana kusema kwamba anatamani kufanya Collabo na mwanadada Zuchu baada ya kuondoka kwa record label ya bwana mkubwa Harmonize. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba mwanadada Zuchu baada ya kusikia hiyo interview ambayo ameifanya mwanadada Angela hapo Wasafi kupitia kwenye kipindi cha The Weekend, mwanadada Zuchu amezungumza kusema kwamba yuko tayari kufanya kazi
na mwanadada Angela, na kama kuna ngoma ambayo tayari ipo basi amtumie ili aingize vocal. Lakini tumeona baada ya kuzungumza kitu cha namna hiyo wameonekana wadada wakiwa studio. Kwa hiyo watu wengi sana wanasubiri kuona hii collabo ya timu ya wadada hapa nchini Tanzania nini ambacho watafanya. Kwa hiyo kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Nandy, huenda ikawa labda ni kiki tu ambayo inatengenezwa kwa ajili ya ngoma hiyo ambayo inakuja siku za hivi karibuni ya kutengeneza mwaka 2024. Wewe mfanyaji wa media unadhani kwamba mwanadada Zuchu na Nandy kikaa kwenye collab moja, kuna nini kitatokea bana baina ya wale hao ambao wameshindanishwa kwa muda mrefu sana? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Vivyo hivyo tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe, vivyo hivyo tunatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana maana kadri ambapo tunaposti habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back in us for more information.